Haina mtu yoyote na beach ni clean, tunaisafisha kila siku na asubuhi na jioni. Tulikuwa tunaomba tu ile kazi kutoka kwa serikali kuu huko, tupate ile kazi na sisi kama vijana, maana hivi tunafanya kama volunteer na tunapata misaada kutoka kwa Waafrika wenzetu, kama vile huyu ndugu yetu aliye na sisi hapa, ndo msaada wetu. Hasa vitu kama hizi ndio unakuta samaki akikula wanakufa, kama kitu sea turtle, dolphins, sababu hazisagiki kwa tumbo na kwa kama mbeni chemical. Sasa sisi tuliamua tujitolee kwa sababu tuliavoid kama vijana, crime is not good. Ukifanya crime unauliwa ama uende jela na shida bado itakuwa haijaisha. Kwa hivyo na watu wa KWS, kwa sababu under the seaweed huwa kuna zile eggs of crabs. So kitu yenye inachafua bahari ni plastic bottles na zile glasses, kwa sababu ikivunjika mtu akitembea without shoes anapata injury. Na zile samaki zikikula zile plastic bottles sasa ni hatari kwa sababu hazisagiki kwa tumbo. So tulijitolea sisi, lakini tuna hope mambo yako mazuri. Tukiweza kufixwa kwa serikali tutakuwa ndo tunalipwa kama kazi kwa vijana, kama vile kazi mtaani. So for now yani bado tuna time sana, manake hatujapata msaidizi kusema ule ukweli. Lakini tunaomba pia serikali nayo kiingilia isaidie vijana, manake Malindi tumetegemea tourism industry. Bahari yetu ni safi lakini hakuna wage. Miaka yote ya corona sisi tumekaa bila kazi yote. Yani ile kujituma tu sisi wenyewe. Hata mwenyewe mtu mwenye anajua beach ya Malindi, zamani miaka 3 before yo COVID haikuwa hivi. Ulikuwa huwezi piga step kama 2 ama 3 bila kuona plastic bottles. Ama ukitembea bila viatu, wajua ile chupa glass. Mtu amelewa sasa akikunywa bia, wajua mlevi anafanya chenye anataka, yani hamind. Anaweza kunywa rushe hiyo. Sasa tukiona tunatoa ili tujikibizi. Kwa hivyo sisi yani tunashukuru kwa sababu locals wengine ndo wanatusupport, wana appreciate mtu tukimuelezea. Anasema hiyo ni vizuri. Na huwa sisi hatutaki mtu eti atupatie pesa. Tunaenda paka kwa ile duka pale, anunue ile unga, sisi tuchukue, tuje tupike. Kama ni bandari 2, ni bandari ngapi? Haitutoshi, lakini sasa tuna appreciate sababu little is better than nothing. Sasa wanafanya hizi